nafanya kazi na shirika la The Standard Group kama mtangazaji wa habari. Ni kazi ambayo nimeifanya kwa muda wa takriban miaka 10 nchini Kenya, lakini kwa miaka kama 4 hivi au 5 nchini Uganda kwenye shirika la UBC, Uganda Broadcasting Corporation. Mwanzo kabisa nikiingia chuo kikuu sikufikiria sana kwamba nitakuwa mwandishi wa habari. Lakini siku moja nikiwa katika mwaka wangu wa pili, semester ya pili, mwalimu wangu ama mkufunzi wakati ule alikuwa anaitwa Mr. Mwambete akanijia akaniambia natafuta mwanafunzi ambaye ni mzuri sana kwenye lugha ya Kiswahili. Mimi nilikuwa ndio mzuri sana kwenye somo hilo katika chuo kikuu cha Makerere, Uganda. Akaniambia kwamba mhariri wa UBC wakati ule Bi Azida Manda alikuwa anaenda China kwa miezi 3. Na akaniambia kwamba angependa mtu ambaye wa kumshikilia wakati huo na ni mtu ambaye anaelewa Kiswahili vizuri, kwani hatakuwa na mtu wa kumfunza. Na hapo ndipo nikajipata UBC bila hata kufikiria nikiwa mwanafunzi. So nikaingia UBC tu nikifanya kazi kwa kufurahia, na baadaye ikawa ni safari yangu hadi nikafikia hapa. Baadaye nikakaa Uganda, nikamaliza shule, nikahitimu chuo kikuu cha Makerere, nikaanza kufikiria kurudi nyumbani, na ndiposa nilijipata nimerudi kwenye nirudi nchini na nikajiunga na runinga ya KTN. Sijahama, sijaenda kwingine, nimesalia KTN na KTN ndio nyumbani. Safari yangu ya wanahabari imekuwa ni nzuri sana. Nimefurahia kazi yangu kwa sababu ni kazi ambayo inaelimisha, nikifanya taarifa ambayo inamsaidia mtu ambaye alikuwa na shida akipata msaada nafurahia, na vile vile kuelimisha tu jamii kuhusiana na jinsi mambo yanavyoendelea. Ni kazi ambayo naifurahia. Iwapo singekuwa mwanahabari, pengine ningefanya social work. Mwanzo kabisa nikiingia chuo kikuu nilikuwa nafikiria, oh, sijui nitakuwa mwalimu au nitafanya na shirika la UN. Na ni katika sekta ya kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Pengine ningekuwa nafanya kambini na watu ambao ni wakimbizi au kuwasaidia tu watu ambao hawana uwezo katika jamii. Huwa inaniridhisha sana. Hiyo ndio ningefanya. Pengine ndio naipenda kazi yangu. Pengine nizungumzie changamoto zake kando na kusema, oh, tukifanya taarifa tunahisi kuridhika na kazi ambayo tunaifanya. Kazi yetu iko na changamoto. Kuonekana kwenye runinga, watu wengi wanakujua, sifa zako zinaenea. Mara nyingi unapata watu wana matarajio fulani. Mtu akimwona mtu anataka uonekane jinsi anavyofikiria. Watu mara nyingi wakikuona kwa TV wanafikiria wewe si mwanadamu wa kawaida. Wanatarajia maisha yako yawe kule juu. Unapata kama wenzangu mwingine anapata, unaingia kwenye depression kwa sababu pengine hela ambazo unapata hazikupati yale maisha ambayo watu wangetarajia. Na vile vile nikianza hiki kuwa rahisi, mtazamaji unajipata kwa peke yako kwenye TV, kwenye studio na pengine cameraman. Mko tu wawili. Lakini roho unasikia inadunda, uoga na kadhalika. Ni swala ambalo limenikumba kwa muda na linaacha na wakati. Unapopata uzoefu ndiposa unapata unazoea. Watu wanakuona pengine umekaa hapo unazungumza, lakini ndani ume breathe in, breathe out mara nyingi sana. Lakini ni baadaye ukishazoea inakuwa ni kawaida. Makosa tuliyafanya tukianza bila shaka. Unapata hata unasahau jina la mgeni na kadhalika. Lakini changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Vile vile watu wakikujua kitu kikitokea, unapata siku hizi unasema trending. Unaamka asubuhi unajisoma kwenye mitandao ya kijamii, lakini kitu ambacho nimezoea. Mimi usoma story ambazo zinaandikwa, nasoma feedback za watu. Mimi upata muda naangalia moja baada nyingine. Zingine nikipata na like, mtu anasema haya, kwani yako huko? Nasoma watu kwa sababu unaelewa kwamba ukikuwa public figure lazima watu waangalie maisha yako, lazima watu wakuchunguze, matarajio ya watu. Mimi ningekuwa kilobi nilikuwa navaa hivi, ningekuwa kilobi ningekuwa natembea hivi. Mtu akikuona sijui kikaa kama umevaa, kuna wakati nimevaa raba za ngoma, nasema mimi niko kilobi nimevaa raba za ngoma. Sasa hayo ni matarajio ya jamii, lakini mimi ni mimi. Mimi sichukulii maisha yangu kama mimi nafanya kazi kwenye runinga, mimi ni nini na nini. Hapana, naishi vile nahisi. Sina pressure ya maisha. Nafurahia maisha yangu jinsi yalivyo. Nikitaka kushuka line zangu za kawaida nitembee hivyo, ni mimi. Pressure ya jamii mimi haiwezi nipata.